Hivi uko sawa kweli wewe? Niko timamu. Katika vijana nisowapenda katika huu mtaa, huyu kijana ni mmoja wapo. Kijana ni mbea, ni mnafiki, kazi umbea umbea tu. Punde tu nimetokea nyumbani pale na nimeenda kukuangalia wewe. Lakini nilisi upo. Nimegonga mlango mara kadhaa nikaona kimya. Hapana, mimi nimetokea dukani na nyumbani hakuna mtu. Hasani, lengo kubwa la kutafuta wewe ni kuambia swala la umeme. Na unajua wapangaji wa pale makelele yao. Inakuwa jao, sio sawa. Umeme ushaisha tayari. Na hii ni zamu yako. Kwa hiyo sasa ifike jioni kiza kiingia tena pale panakuwa kiza afu inakuwa sio kweli. Unajua kuna jirani mmoja pale. Yule chumba cha nyuma kule. Ndio. Yaani yule ndo kanyoka sana. Ikifika muda wake mwepesi tu kulipa umeme na mambo yanakwenda sawa. Sasa sadah ikifika tena zamu ya wengine unakuwa wana delay. Sasa sio kweli. Mimi nimekutafuta nimekuja pale ngonge mlango nikukute nikwambie hichi kitu. Bado hizo tumekutana hapa. Kwa jioni ni zamu yako. Fanya mpango utie umeme kijana. Basi sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Baadaye kabla umeme hujaisha nitakamilisha. Bwana Hasani. Basi sawa. Frida. Mbona nakuona kama una mawazo mwanangu? Haya mawazo ya nini? Akati siku yako ya furaha inakaribia. Hey mwanangu. Mama. Nimemkumbuka sana mzazi mwenzangu nilikuwa naishi naye kijijini bravo. Na istoshe, naona sijamtendea haki kabisa. Yufo Frida mwanangu, una akili timamu wewe? Unamwaza ule mpuzi mmoja tu yule? Eh? Yule mwanamume wa kijijini atakusaidia nini? Zaidi ya kutoka kukuzeesha tu hapo, uje kuonekana mimi mamako msichana, wewe mzee. Eh? Hapa mjini kuna wanaume wazuri, wanaojua kutafuta maisha, wanaojua kutafuta pesa. Ndio kwanza mwanangu utaonekana yani kama Mwarabu kwa rangi yako uliokuwa nayo. Nataka kumwangalia mwanamume akakuzeshwa kazi gani mama? Na istoshe Frida mwanangu, Mwenyezi Mungu ana mitihani yake na ana shani zake. Kiumbe kile kishakiondoa. Sasa tena nini? Eh, kuna uzito gani hapa? Hapa kuna uzito wote mwanangu. Ulipotoka nilisikia odi. Lakini nilipoenda kutazama hakukuwa na mtu yoyote. Usijali kuhusu hilo. Nimeshaonana naye. Nimefurahi kuona umefuata maelekezo yangu. Kipindi natoka hapa naenda dukani. Nimekutana na Bimegomba njiani. Kwa jicho alionitazama ni kama anajua wewe upo hapa. Mimi siamini kama Bimegomba anajua uwepo wangu mimi hapa. Yawezekana labda kuna mambo tu amehisi kama
binadamu au kuna vitu ambavyo wewe na yeye hamjaenda sawa. Lakini kuwepo mimi hapa sidhani kama anatambua uwepo wangu hapa. Sidhani. Sikia nikwambie kitu bravo. Familia Bi Migomba ni familia ya watu wenye tamaa mno. Hasa yeye mwenyewe Bi Migomba. Kwake ni bora kitu kuliko utu. Wewe kuingia katika ile familia umepotea njia. Jambo limeshakuwa jepesi kwako. Naomba unisikize kwa makini. Mimi ni mama yako, siwezi kukuingiza sehemu mbaya hata siku moja. Mimi napenda mafanikio yako, napenda maisha yako yawe mazuri. Unapopata wewe ndipo nilipata mimi. Umenielewa Frida vizuri? Lakini mama, ujui yule mwanaume mimi nimetoka naye wapi? Tumevumiliana mambo mangapi? Na leo kirahisi rahisi tu unakuja kuniambia umenitafutia mwanaume mwingine. Kweli mama, hata ungekuwa ungekubali. Umetoka mbali naye wapi? Akati mimi mama yako ndo najua mimi nimetoka mbali na wewe wapi? Eh? Nimebeba mimba yako miezi 9. Najua uchungu wako. Leo naambia yule mpuzi mmoja umetoka naye mbali wapi? Frida, iwe mwanzo na mwisho kuisikia hiyo kauli. Eti umetoka naye mbali wapi ulipotoka naye mbali? Frida, mbona unataka kunitibua saa hizi? Eh? Kwa nini unataka kunitibua mimi? Sipendi unipatishe pressure Frida. Sitaki unitie pressure. Nalo liamua mimi ndio ninalolitaka. Sijui umenielewa mpaka hapo. Upuuzi tu. Hivi mimi nina mama wa aina gani? Asiyejali hisia zangu wala maamuzi yangu. Mpaka inafikia hatua ananipangia mwanaume wa kuolewa naye na kuishi naye. Naumia. Na nitaendelea kuumia. Sijui nifanye nini kuepukana na hili jambo. Haya, vipi huko, mmejipangaje wenzangu? Huko shughuli tumejipanga. Mawifi sisi wenyewe tumejipanga kweli kweli. Yaani wewe mama kaa kwa kutulia. Jambo tunalo na tunatamba nalo. Ala! Tushughuli tunalo tunatamba nayo katika majumba yetu. Yaani hilo ndio nilikuwa nataka kulijua mama shughuli. Unanijua mama Migomba nilivyokuwa mpana. Na ninavyojulikana mtaa mzima, shughuli ya nani ilikuwa siendi na shughuli ya nani ilikuwa situnzi. Mimi mtunzaji mzuri sana. Mimi kwenye vikoba vyote nshalika shughuli ya mwanangu. Sasa kwa hiyo jamani, msende mkaja kumtia aibu huko mkapika vibwagwa robo. Ila usijali. Wewe hata watumia wewe nje unao. Tumejipanga. Kakaangu kajipanga, jipanga kweli kweli. Tunamsubiria wifi yetu kwa hamu zote. Yaani shogangu, mimi ndo kuchukua mkopo wa hasa. Unanichezeaje mimi mama Migomba? Shughuli ya mwanangu taka taa mzima watu wajue kama mama Migomba kafanya shughuli. Kweli mama umejipanga. Yaani ni hilo tu. Sasa ushantoa wasiwasi roho yangu nyeupe. Haya. Mimi nimejikuulizia na mimi jambo hilo hilo tu basi hapa. Ya mimi nikuache.
Frida, wakati umefika wa kumwambia Bravo ukweli. Sio muda wa kumficha ficha huo. Mwambie kila kitu kama unataka kuolewa sasa hivi. Lakini mama, namwambia ukweli Bravo. Alafu istoshe mimi Bravo sijaachana naye. Hivyo una akili timamu wewe? Unamwogopa nini kumwambia ukweli huo? Eh? Ili mradi urudi kijijini akakuzeeshe. Mimi sijakuzaa wewe ukawa jembe lake. Wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke wa kuhudumiwa. Mwanamke ni pambo la nyumbani, sio kwenda kuzeeshwa. Sasa naomba umwambie Bravo ukweli. Shika simu. Hapana mama, mimi siwezi kumwambia. Frida, utachukua simu uchukue. Mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa maana hiyo mimi na Bravo bora ni nani? Unamsamini sana yule mpuuzi kuliko mimi mama yako, si ndio? Eh? Sasa nataka nione leo Bravo na mimi bora nani katika ulimwengu. Piga simu hapo. Mpuuzi wewe. Halo Frida. Halo. Vipi, uko sawa? Nipo sawa. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi naolewa na mwanaume mwingine. Hapana Frida. Hapana, haiwezekani. Yaani unaolewa vipi na mwanaume mwingine? Kama ulivyosikia. No Frida, naomba unisikilize. Mimi nakupenda wewe na unafahamu hilo. Biashara imeshaisha. Mradi ujumbe umeshamfikia. Sitaki tena sijui mazungumzo.